katika kupambana na saratani, hususan saratani ya mfuko uzazi humu nchini. Karibu. Mwanamke mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na mbuzi wake 15 kuibwa katika eneo la Longewan, Samburu ya Kati. Kulingana na msaidizi wa chifu wa eneo hilo Benjamin Lengapian, marehemu alipigwa risasi mara tatu kichwani. Wakazi kwa ushirikiano na maafisa usalama walifanikiwa kuwazidi nguvu halifu hao wanne na kuokoa mbuzi waliokuwa wameibiwa pamoja na mtoto katika eneo la Amaya. Kuna mama ambaye ameuliwa, ambaye aliweza kukutana na wale wezi wakipeleka mbuzi. Sasa mama alipigwa risasi tatu, moja kichwa, moja kwa shingo na moja kwa kifua. Hata ninashangaa kwa nini serikali ya Kenya inaenda Somalia na Boko hapo ni Al-Shabaab. Kila siku mbuzi inaenda. Jusi tuliongea nawa kuhusu amani Jumamosi, lakini leo alianza kupamia watu na kubeba mbuzi na kuua mama. Hata alipeleka hiyo mbuzi na kijana kidogo alikuwa anachunga. Bahati mzuri watu wakaenda kurudisha mbuzi huko huko chini ya Maya. Alianza kurudisha hiyo mbuzi. Hao watu sijui ni nini. Hata pengine sisi tunasema hii watu inapigwa na serikali, kwani inatumia bunduki na sisi hatuna. Kama Matiangi akiwa Kenya kwa internal security, tafadhali tunaumia hapa. Mali inaitwa Longewan, Amaya location. Kila wakati hapa Samburu, kila wakati sisi tunalia hapa. Kila wakati tunalia hapa. Sasa wamefikisha watu 12 wakiua. Sisi hatuwezi enda soko, tunategwa. Wanaua mtu. Pia wakiwa na mambusi yetu inapelekwa kila usiku, kila usiku mchana. Kwa hivyo tafadhali tunaomba serikali kuu wakuje hapa na wafanye operation ya kutosha na wahakikishe ya kwamba tunakaa kwa nchi yetu tukiwa na amani. Juu tunateseka kila usiku na mchana. Hata sisi hatukai na amani, mpaka hata watoto wetu hatukai na amani juu tunashindwa tutasomeshwa. Tutasomesha wana njia ya gani? Ni kwa nini ngoja? Kwa nini nakuja kurudishwa ile pesa ile mapunduki ambayo tunapatia watu wako sana zi afaje kushunga hata wale wanyama pori ya msoni. Sasa singe pengine basako na nia kwa naye. Kwa nini sasa naitisha hiyo mapunduki na ni kesho ndio narudisha hiyo punduki? Kama sasa kurudishwa tena hiyo na hiyo ndio tunafuata na mali. Sasa tutafanya namna gani? Kama ikiwezekana tuwezo tunataka ile mapunduki ya KBR ambaye nyinyi merudisha, rudishieni wale ambao samani wamepatia. Wada tunaambia kina Naishoa pamoja na ile governor iko saa hii, pamoja na MP iko naye saa hii, pamoja na MCA, pamoja na nini pamoja na senator, tunataka waamuke kabisa. Tutavutia bunduki baadhi ya watu yetu apate kulinda ng'ombe yetu na apate kulinda watoto yetu. Aisha, hatuna mama, hatuna vijana, hatuna wazee, wote wameingia ndani ya shimo. Washa wanyama tayari washaenda, washa tena wanyama wa pori wote washaenda, lakini wako ndani ya konsafati, wako kila mahali. Tunawalisha, tunawapatia vinono ndani yetu, lakini saa hizi nikuwa kijana mmoja ambaye mimi nasema jina langu naitwa William Langatieni, tumeshoka na hao. Sisi tumeweka mikakati ya kwamba mifugo ya wenzetu kutoka Baringo ikiruka upande wa Samburu, tunahakikisha kwamba tumewarudishia, na watu wetu wametusikia. Hakuna mifugo ambayo imewahi potea kutoka Baringo ikaelekea Samburu na ikapotea. Sisi huwa tunawarudishia. Lakini jambo la kushangaza ni ya kwamba wakati mifugo zinaruka upande wa Baringo inakuwa ni vigumu sana kurudishwa. Kwa hivyo tunapenda tu kuhimiza wenzetu administration from Baringo side waweze kushirikiana na sisi kutoka Samburu, ndio tuweze ku eradicate maneno ya cattle rustling.